don't get that. Let me tell you, let me tell you, let me tell you. Hii pombe ya second generation imefanya wa mama wamefurahia sana kwa sababu imemwagwa. Now, kanisa Sunday jai kuwa na furaha hivyo. Actually, hata pastor hakuwa na ubiri. Nilikuwa tuma, hali! Amerudi, wate, amerudi! Baka kuna mama alikuwa nasema hivi. Alikuja kasema, Bwana, okay, mnajifanya mko chachi. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Mimi sijui ni shukuru Mungu wa maserikali. Sijui ni mwani. Lakini nimetendewa. Waka mzee yake alikuwa bo. Huyu mtu miaka 16 hajakunywa chai. Jana alikunywa. 16 years. Bila kuambia, baka mwana yake akakuja ku testify. Unajua hajakunywa for 3 days anatetemeka. Katania pastor. Mtu wa Mungu. Ongeeni na serikali. Kanisa muko na kadivai. Kandogo. Baka anambia pastor, unaweza nikoka shot mbili. Ili nishikilie baka sande. Kakiremea nitakuja kesha. No, it was very bad. And right now, Obama is coming in the country. Na, mina umba Obama asikuje Githurai, tafadhali. Githurai. Na ukikuja Githurai, usiulize watu wa Githurai maswali. Kwa sababu watakwambia, Obama, we like you, utuagaririe dora. Obama aseme, thank you very much. Are we gonna look about the dollar? I know you're talking about how the dollar is gonna... Apana, kwa mfuko yako hapo. Hapo mahali yuko. Sio ashara na ile kide, hiyo yako. You know, guys from UN can say anything. Unaweza sikia amekuja amesema the United States of America has decided that Obama will spend the night at Weston. Immediately Raila anapigia Obama. Sasa wewe president of America all the way unakuja Kenya kulala kwa shule. Things can happen. Things can happen. And of course today, you know, I don't know what is happening to the Kenyans. Nama nini? My sponsor. Kuna kaka ma sponsor. Ukona mwili ya sponsor. Kitambi. Ukona kitambi. You know my sponsor wanaumia sana. Let me advise. Kuna sponsor moja niliona kitu alifanyia dem. Ikanifresha sana. And they said I'm gonna advise other sponsors. You know, ukipeleka kadem out. Wanaume nisikize. Please. This is not jokes. This is time for wisdom. Ini kitu wenye niliona sponsor akifanya. Before ulipe bill, you should be in agreement. Munafaa kuwa reading from one page. Before ulipe bill, lazima mukwe muna read from one page. Before ulipe, Buda umesema ukweli. You should be in agreement. Kwa sababu huu sponsor alika hivi na kaambwa si ulipe bill. Sema goja. Tunaendaje? Tukitoka hapa, what is the plan? Niereze ndio tulipe hii. Tunaendaje? Where are we going? Tunaendaje? Sio kulipa bill na tujajua tunaendaje? Akademba kwa, oh my God, mimi nikitoka hapa sina plan yote, mimi naenda kwangu. I don't do that on first date. Hata mimi bili silibaki on first date. Tunaedaji. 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 How are we going? Kademba kwa. Kwa ni unaishi wapi? Nakari muru kona jacket. Tunaedaji. Bila kwa mbaka waka agri kuenda. Kwa mbia, okay, twende. Goja, huu ni mzae. Mimi natokaga na waiter, uwezi niruka. Hii tunaripia lemuru, ikia kwa gari. Hii ya tulipia pa, tunaripia mbele. Tulipia mbele.
Amen.